Ninakusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa nafasi hii. Pia namshukuru mchungaji kwa ajili ya kuniruhusu kuwepo madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mzuri. Anataka tuendelee kujifunza neno lake. Na maneno tunayojifunza na kujikumbusha, tunajikumbusha kila siku mpaka Yesu atakaporudi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi bila kupoteza muda, twende tukafungue katika Biblia zetu kitabu cha Waefeso. Tutakwenda kuangalia kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Tutakuwa na mistari mingi kidogo kwa kadiri Mungu atakapotupa nafasi, lakini mstari wetu tutakwenda kuanza na Waefeso, waraka wa Paulo mtume kwa Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Biblia inasema kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika utukufu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari huo tunaona kwamba Biblia inatukumbusha kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Na tunapozungumza habari ya macho, kuna macho ya aina mbili. Kuna macho ya kawaida, macho kama haya nilionayo, na kuna macho ya rohoni. Lakini asubuhi ya leo tutakwenda kuangalia zaidi macho yale ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu macho haya ya kawaida yanaona mambo ya kidunia, yanaona vitu ambavyo tunavitazama, lakini zaidi tutakwenda kuona yale mambo ambayo ya rohoni, macho ya rohoni ndio tutakwenda kujifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona macho haya ya kawaida yanaona vitu ambavyo vya ulimwengu huu, vitu vya dunia hii, vitu tunavyovitazama. Haya tunatumia macho ya kawaida ya mwili. Na macho haya ya mwili wakati mwingine yanaweza kuwa na madhara makubwa sana, yanaweza kutusababishia hata tusiingie katika ule ufalme wa Mungu kwa ajili ya macho haya. Ndio maana Biblia inatukumbusha na kusema kwamba jicho lako likikukosesha, ni afadhali ulifanye nini? Uling'oe. Afadhali uingie mbinguni ukiwa chongo kuliko ni kuingia na macho mawili halafu ukaukosa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo macho ya kawaida haya tusipoyadhibiti yanaweza kutuletea madhara na yakasababisha kwamba tusiingie katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inaposema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, maana yake sasa tupate ile nuru ya Kristo, tuwe na macho ya ndani ya kuona ule ukuu wa Mungu. Maana macho haya ya kawaida ni macho ambayo yanaona vya duniani. Ni macho hata wanasayansi wamejaribu kutengeneza hata kamera. Maana kamera ipo kwa mfano wa nini? Kwa mfano wa jicho. Lakini tutakwenda kuangalia macho yale mengine ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Tutakuwa na mistari, tutakuwa tunaangalia na mistari mingine katika Biblia ili kuweza
kukazia jambo hilo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6. Mwanzo 3 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe walijificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaangalia hawa ndugu zetu, wazazi wetu Adamu, na hawa watu walikuwa na macho ya rohoni. Hata kabla nyoka hajamdanganya Adamu wala Hawa, walikuwa na macho ya rohoni. Lakini kitu cha ajabu, unajua shetani huwa anakuwa ni mwerevu, ana ujanja wa hali ya juu wa kuweza kumdanganya mtu hata akaweza kufanya tofauti na vile ilivyo. Kwa hiyo hawa watu, kwa sababu walikuwa na macho ya rohoni, wakawa katika bustani, na Biblia inasema hawa watu walikuwa hawana mavazi, walikuwa wako uchi. Lakini kwa sababu ya ule utukufu wa Mungu hawakujua hivyo kwamba wa uchi. Lakini sasa tunaona kwamba huyu nyoka anakuja kuwadanganya, anamdanganya Hawa kwamba ukila matunda Mungu atawafumbua macho. Lakini kiukweli hakumaanisha kwamba atafumbua macho ya nyama, lakini ilikuwa kwamba awafumbue macho ya nyama, yani macho ya kiroho yafifie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kumshawishi, basi Adamu au Hawa akamshawishi kwamba kila matunda haya utafumbuliwa macho. Lakini ukumbuke kwamba macho waliokuwa nayo yalikuwa macho ya nini? Ya kiroho. Hawakuwa na macho ya kimwili. Lakini walipomkosea Mungu tu, baada ya kufanya lile tendo la kula lile tunda, na shetani akidanganya kwamba utakapokula mtafunguliwa macho, lakini shetani alitaka wafunguliwe macho ya mwili, sio ya kiroho. Pale walikuwa na macho ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa jambo hilo tunaona kwamba baada ya makosa yale kufanyika, sasa wakafumbwa macho ya kiroho na wakafumbuliwa macho ya nini? Ya kimwili. Ndipo sasa walipogundua utukufu wa Mungu umeondoka, kumbe wako uchi. Kwa sababu shetani amefanya nini? Amewapofusha macho ya kiroho na kuwapa macho
yaliyoko katika mwili. Hii ni hatari. Ndio maana Biblia inatuonya katika kitabu cha Efeso, macho yenu yafanye nini? Yatiwe nuru, yawe na nuru ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tusipokuwa na nuru ya Kristo, tukipita gizani, tutafanya mambo ya kimwili tu kwa 100%. Yaani tutakuwa tunafanya tu mambo ya kimwili. Lakini tukiwa na macho ya rohoni, tutafanya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe makini. Biblia inavyosema kwamba ni muhimu kuwa na macho ya rohoni. Macho ya rohoni yanaona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hata tunasoma katika Biblia, Yesu mwenyewe alipouona ule mji, aliuona kiroho, ule mji wa Yerusalemu. Akafika mahali fulani, akauona mji, akaona majengo na magorofa. Lakini Yesu alipofika mahali pale, akajisikia machozi yanatoka. Machozi yanatoka. Akajisikia yani kuomba juu ya ule mji. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa ana macho ya kiroho, anaona mbali. Maana macho ya kiroho yanaona mbali, si ndio? Macho ya nyama yanaona tu. Tunapoangalia anga, unaweza kuangalia ukaona uko juu kwa blue. Yaani maana yake macho yako ndio yameshiwa nguvu. Yaani maana yake huko mbele kunaendelea, kuna kilomita matrilioni huko. Lakini kwa macho yetu sisi kasi yake ndio imeishia pale, tunaona anga la blue. Kwa hiyo macho yetu sisi yana ukomo, lakini macho ya kiroho hayana ukomo. Kwa hiyo hata Yesu alipouona ule mji, akaangalia mbele, akaona ni madhara gani atakaopata huu mji, akaanza kuulilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inatukumbusha kwamba ni muhimu kuwa na macho ya nini? Ya rohoni. Kumbe Yesu aligundua kwamba mji huu, pamoja na kwamba leo una amani, leo unapendeza, leo unaishi watu, lakini utafika muda utakuja kuharibiwa. Kwa hiyo aliona mbali, kwa ajili alikuwa na macho ya nini? Na macho ya kiroho. Na sisi asubuhi ya leo tunajikumbusha kwamba ni vizuri tukawa na macho ya nini? Ya kiroho, ili tuweze kuona mbali hata mambo yale yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, kuwa na macho ya kiroho ni jambo la msingi. Kuwa na macho ya kiroho ni jambo la muhimu ndani ya kanisa. Ndio maana Mungu ameweka wengine manabii, kwa sababu nabii ndio jicho, si ndio? Sisebi manabii wengine ambao tunawasikia huko nje. Ninazungumza ule unabii Mungu ambayo mtu amempa unabii. Mtu yote ukiwaambia kwamba ni nabii, maana yake ni jicho la nani? Ni jicho la Mungu. Yaani nabii katika viungo vya Mungu ni jicho. Kwa sababu nabii si anaona mambo yanayokuja. Hata wakati mwingine anaona na mambo yaliyopita. Kwa mfano, tunapojifunza habari ya kitabu cha Mwanzo, si mtumishi wa Mungu alionyeshwa mambo yaliyopita. Kwa sababu kabla Mungu hajaumba mbingu na nchi, hajaumba chochote, kwani kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anaangalia na kuandika habari hizi? Hakukuwa na mtu. Sasa tunaweza kuona kwamba hiki kitabu cha Mwanzo kiliandikwaje? Nani alikuwepo? Alikuwa anashuhudia hayo mambo? Si ndio? Tunaweza kujiuliza vitu vya namna hiyo. Lakini watumishi wa Mungu ambao walijaliwa katika mambo ya rohoni, Musa alipokwenda katika ule mlima wa Sinai, wakati anakabidhiwa zile mbao, si ndio? Ndio akaonyeshwa haya mambo tangu uumbaji, tangu kabla nchi haijawa na kitu chochote. Kwa hiyo ni kama aliletewa video, akawa anaangalia uumbaji tangu Adamu na hivi. Ndio habari hizi zimeandikwa katika Biblia kwa sababu ya nini? Ya unabii. Kwa hiyo nabii ni kama jicho. Mtu akiwa nabii ni jicho, anaweza kuona vitu vya mbele zaidi ambavyo hatujavifikia, au anaweza kuona vitu vilivyopita, kama mtumishi wa Mungu Musa aliyotuandikia kitabu hiki cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatukumbusha kwamba ni lazima tuwe na macho yetu yatiwe nuru. Tukiwa na nuru ya Kristo, bila shaka hatutasukumana hapa kanisani. Kila mtu atafanya kulingana na wajibu wake, si ndio?
kwa sababu kila mtu atafanya kiroho. Anasema mimi namtumikia Mungu, simtumikii mtu. Kwa hiyo kila mtu atasimama kwa nafasi yake, wala bila kuhimizwa, wala bila viongozi kusema jamani tufanye hivi, tufanye hivi. Kila mtu atafanya kwa zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kukosa macho ya rohoni, ndio maana watu tunafika mahali tunasukumana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie ili atupe macho ya rohoni, yanayoona visivyoonekana, yanayoona vitu hata vilivyoko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi wote tutakuwa manabii, hapana, au wote tutakuwa ni jicho. Mungu ameweka huduma mbalimbali katika huduma hizi. Mwingine ni jicho, mwingine ni mguu, mwingine ni hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa huduma zote hizo, basi mambo au huduma ya kanisa itaenda vizuri. Kama ni nabii, mwalimu anapotufundisha anatuimarisha. Nabii ni mwonaji, ataona mambo fulani na kulihamasisha kanisa na kuweka tahadhari kwamba nimeona hivi, kwa hiyo muwe macho kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo kila mtu kwa huduma yake akisimama, basi kanisa linajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya rohoni, labda unaweza kuandika, sijui kichwa tunasema nini, mtazamo wa kiroho. Ishi kwa mtazamo wa kiroho. Macho ya rohoni maana yake ni ufahamu wa rohoni. Macho ya rohoni maana yake ni ufahamu wa rohoni, ufahamu wa kiroho na hitaji la kujitakasa. Uhitaji ni ufahamu wa kiroho na hitaji la kujitakasa. Ina maana kwamba, hebu tuangalie kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Wakorinto wa pili kama kuna msomaji anaweza kuwa anatusaidia maandiko kiasoma kwa wakati, ili Wakorinto wa pili sura ya 4 na ule mstari wa 6. Amen. Amen. Kwa hiyo tunaona maandiko yanatuambia wazi kwamba kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ndiyo nuru. Kwa hiyo Yesu ameng'aa mioyoni mwetu. Na tunapojifunza habari hizi tunaona kwamba ile nuru inapoingia inatufanya sisi tuweze kujifahamu katika mambo ya rohoni. Kwa hiyo kama mimi nimemkosea Mungu, ile nuru inapoingia ninafahamu, yani itanionyesha yale makosa nilionayo. Kwa hiyo itasababisha ile nuru nianze kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimefanya kinyume na mapenzi ya Mungu, ile nuru itanifanya mimi nijitakase kulingana na kile nilichokifanya. Kwa hiyo ndio maana mstari huu wa 6 unasema kwamba tuliosoma kwamba kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana sura 12, tutakuwa tunatembea kwenye vitabu mbalimbali. Yohana sura ya 12 mstari wa 39. 12 Yohana. Neno la Mungu linasema, karibu. Ndiyo sababu wao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao,
wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Mstari wa 41. Amen. Maneno hayo aliyasema Isaya kwa kuwa aliuona utukufu wake, akataja kuwa aliuona utukufu wake, akataja habari zake. Amina, tuishie hapo. Lakini hapa Biblia inaeleza wazi kwamba ndio sababu mstari ule wa 39 tuliosoma, ndio sababu hao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya asema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Tunaposoma habari hizi tunaona kwamba katika Biblia kuna watu ambao walikuwa ni maarufu katika Biblia, na hasa wakati mwingine Yesu aliongea na hawa Mafarisayo. Hawa walikuwa ni watu maarufu ambao kwanza wanaifahamu Torati na mambo ya kimungu, na hao kwa sababu ya kujua sana Torati waliona Yesu alipoleta mafundisho, waliona kwamba Yesu anafundisha kinyume na mafundisho yale ya Torati. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, anasema kwamba kwa sababu hiyo hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya asema, na Isaya alitabiri akasema, amewapofusha macho yao, ameifanya mizito mioyo yao. Kwa hiyo Yesu alipokuja hapa duniani, alipokuwa anafundisha na kuwaelekeza, na kwa sababu tayari kulikuwa na wakuu wa dini, kulikuwa na Mafarisayo ambao wamejifunza Torati. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anafundisha akaona kwamba ni kama anafundisha kinyume na mapenzi ya Mungu, anafundisha tofauti. Sisi tumeambiwa kwamba tushike Sabato. Sasa Yesu anavunja Sabato. Hata wanafunzi wake wanaenda mashambani, wanavunja masuke, wanakula siku ya Sabato. Kwa nini? Na hata wakati mwingine ilionekana Yesu ni kama anaivunja Sabato, lakini Yesu alikuwa ni Bwana wa Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Sabato, kama mwalimu wetu Luira ametufundisha kwamba Sabato si pumziko, si ndio? Ndio maana ya Sabato. Lakini kumbe Yesu alikuja kwa ajili ya kuwapumzisha watu na magonjwa yao, kuwapumzisha watu na dhambi zao, si ndio tafsiri yenyewe? Kwa hiyo alikuja kutupumzisha sisi wanadamu na mizigo ile iliyokuwa inatutesa. Kwa hiyo sasa Yesu anapochukua hatua ya kufanya jambo siku ya Sabato au kumponya mtu, hawa watu walioshika Torati walianza kukasirika na kuona kwamba anafanya kinyume na nini? Na mapenzi ya Mungu. Sasa ndipo Isaya kumbe alitabiri akasema kwamba kwa hiyo sababu yao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho yao, si ndio? Na Biblia mahali pengine anasema Yesu alipokuja, alikuja wale vipofu wapate nini? Kuona, na wanaona wawe vipofu. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa wanasema sisi tuko nuruni, kumbe hawakujua kwamba wako gizani, wanahitaji msaada wa nani? Wa Mungu. Na hao waliokuwa gizani, waliosema tunahitaji msaada wa Mungu, wakapata kuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojifunza habari ya nuru kung'aa gizani, au kama tulivyosoma katika kitabu cha Efeso kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, ni ile habari au ufahamu wa kujitambua katika mioyo yetu sisi kama wanadamu. Maana yake tukitembea gizani, unajua mtu ambaye nafsi yake imekufa na nuru ya Kristo haipo, yeye anaweza kufanya kitu chochote tu. Yaani kwamba akiwa gizani yeye anaweza kufanya chochote, anaona ni haki yake, wala hakuna hukumu ndani ya moyo wake. Akifanya dhambi anaona ni moja ya maisha tu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo hajui kwamba anafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini nuru ya Kristo itakapoingia ndani yetu, basi inatuonyesha ule udhaifu wetu. Tunakuwa na hali ya kutubu na kunyenyekea mbele za Mungu, kwa sababu nuru inang'aa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo Mungu atusaidie kuishi maisha ya nuruni, yani maisha ya Kristo, ili Yesu apate kung'aa mioyoni mwetu. Lengo la Mungu la kumtuma Yesu Kristo pamoja na watumishi wa Mungu ni ili kutufungua macho yetu ya kiroho. Lengo la Mungu la kumtuma Yesu Kristo pamoja na watumishi wa Mungu ni ili atufungue macho yetu ya kiroho, ili tuweze kujitambua na kujitakasa. Kwa hiyo ndio maana hata tunapokuja kanisani kila siku hatusemi kwamba kwa sababu tumefundishwa tu au tumeokoka tu tubaki nyumbani. Lakini neno la Mungu tunapohubiriwa, mtumishi wa Mungu anaposimama na kufundisha, basi linaendelea kufanya nini? Kututakasa kila siku. Tunaona kumbe mwenendo huu niliokuwa natembea nao Mungu haupendi. Ninatakiwa kwenda katika mwenendo huu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana katika hayo. Na kila siku tunajifunza. Vinginevyo tungesoma tu Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, tungesema inatosha sasa. Lakini tunatakiwa kujikumbusha kila siku neno hili ili Kristo ang'ae mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka sura ya 4. Amen. Mstari wa 18, neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona neno la Mungu linazungumza wazi kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. Na hata Isaya pia, ukisoma katika kitabu cha Isaya, alizungumza Yesu, alimtabiri Yesu kwa habari zile za mwisho kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenituma au ameniagiza kuwafungua wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni nuru ambayo imekuja kwetu na watumishi wake. Kama mtumishi wa Mungu Yesu alikuja kwa ajili ya kazi hii, ili nuru iweze kukaa kwetu, ili tujue mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Matendo ya Mitume sura ya 26, Matendo ya Mitume sura ya 26, Matendo ya Mitume sura ya 26 kuanzia ule mstari wa 17 na 18. Neno la Mungu linasema, Amen. Nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Mstari wa 18. Amen. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na ulisi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona haya mambo Biblia inaweka wazi juu ya kufunguliwa macho. Kwa hiyo kama nilivyosema kwamba Mungu anapotufungua macho, manake anataka tuone nuru yake Kristo na tuenende katika mwenendo wa utakatifu. Manake tusifanye matendo yale ya kwanza, isipokuwa tuanze kufanya matendo ya nuru ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya macho ya nje kama nilivyosema na macho ya ndani. Kwa hiyo Mungu anataka tuwe na macho yale ya ndani, sio macho ya nje. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Mwanzo kwamba wale watumishi wa Mungu
Adamu na Hawa wenyewe walikuwa na macho ya kiroho, macho ya ndani, lakini adui akadanganya, akafanya hila, akapofusha macho ya ndani, akawapa macho ya mwili. Kwa hiyo mambo yote ya kiroho wakawa wameacha au yamepofushwa. Ndio maana Mungu anapokuja sasa anaanza kuwatafuta, Adamu uko wapi? Akaanza kwenda, anasema niko huku. Kwa nini uko huko? Anasema mimi ni uchi. Kwa nini? Anasema nimedanganywa, tumekula ule mti uliotukataza. Kwa hiyo akafumba yale macho ya kiroho, akawapa macho ya mwili. Kwa hiyo sasa Mungu alikuja kurejesha kile ambacho kimepotea. Anataka kutupa macho ya rohoni ili tuone mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya macho ya nje na macho ya ndani. Macho ya nje yana nguvu kuliko macho ya ndani. Yaani kama hujamwamini Yesu Kristo, macho ya nje yana nini? Yana nguvu kuliko macho ya ndani. Kwa kadiri ya macho ya nje yanapopata nguvu, macho ya ndani hudhoofika. Kwa hiyo manake tunapoishi katika ulimwengu huu, kama tunaangalia mambo ya dunia, macho ya nje yanakuwa na nguvu zaidi kuliko macho ya nini? Ya ndani. Lakini kwa kadiri ya macho ya ndani, sasa hili jambo namba B, kwa kadiri ya macho ya ndani yanapopata nguvu, hudhoofisha macho ya nje na kufifia. Ndio maana Biblia inatusisitiza kwamba ni vizuri tukawa na macho ya nini? Na macho ya ndani, yani macho ya kiroho. Na macho ya kiroho yanapopata nguvu, yanasababisha macho ya nje kufifia. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona zaidi mambo ya rohoni kuliko mambo ya mwilini. Kwa hiyo hapo inategemeana katika maisha yetu, ni mambo gani yanapata nguvu. Je, ni macho ya rohoni yanapata nguvu zaidi au ni macho ya mwilini yanapata nguvu zaidi? Ukiruhusu macho ya mwilini yapate nguvu zaidi, maana yake unadhoofisha macho ya nini? Ya rohoni. Lakini Mungu anatukumbusha asubuhi ya leo, macho ya rohoni yawe na nguvu kuliko macho ya mwilini. Kuna mwimbaji mmoja zamani aliimba, sasa anasema sasa naweza kuona mbali. Kwa nini anaweza kuona mbali? Yeye ni kipofu, alikuwa ni kipofu, lakini baada ya kuhubiriwa habari njema, sasa akagundua kumbe Mungu ni mwaminifu, ni mwema. Hata kama sina macho haya ya kawaida ya mwilini, akasema kwamba kumbe ninayo macho ya rohoni, kwa hiyo naweza kuona mbali. Hata kuna mtumishi mmoja ameandika vitabu vyake, yeye ni kipofu pia, na Mungu amemtumia sana katika huduma. Alikuwa na karama ya uponyaji, yaani alikuwa anaponya watu wenye shida na matatizo mbalimbali katika huduma yake. Lakini yule mtu alikuwa anaponya mpaka na vipofu. Yeye ni kipofu, haoni kabisa, anaenda tu kwa kupapasa, lakini anaponya vipofu, wanapata kuona. Watu wenye shida mbalimbali wanafunguliwa, lakini yeye ni kipofu. Akaandika kitabu chake kinasema Nuru Gizani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama yeye hana macho, lakini anaona nuru ya nini? Ya macho ya ndani ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ukawa na macho tu ya kawaida, ukawa kipofu, ukafanya vitu visivyo vya kawaida. Wewe angalia tu, kwa mfano kama mlevi anapolewa pombe, anaweza kufanya vitu vya ajabu katikati ya watu, lakini macho si anayo, lakini yeye ni kama haoni. Anafanya vitu vya ajabu mpaka baadaye akiambiwa kesho, bwana ulikuwa unafanya jambo hili, hata na mwenyewe anashangaa. Anakuwa kama kipofu, ana macho lakini haoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi mojawapo ya macho ya nje ni kuona ulimwengu wa mwili. Macho ya nje yanaona ulimwengu huu unaonekana wa kawaida, ulimwengu wa mwili. Macho haya ni madanganyifu, humfanya mtu kuona vizuri kuliko mapungufu yake.
Kwa hiyo mtu akiwa na macho ya nje, yeye anaona ni mkamilifu, anaona hana dosari, anaona yuko kamili, lakini kumbe ana mapungufu. Kwa hiyo macho ya mwili ni madanganyifu, yanatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa na macho ya ndani, yatatuonyesha udhaifu wetu na mapungufu tulionayo, kwamba hapa ninatakiwa kutengeneza, hapa siko sawasawa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana katika Biblia inatusisitiza tuwe na macho ya ndani, macho ya rohoni, tuone vitu vya kiroho. Kwa namna hiyo tutaona mapungufu yetu na kujitengeneza mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili 12 kuanzia mstari wa kwanza. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu Samueli pia, pamoja na kwamba alifanya mambo fulani ambayo hakumpendeza Mungu, lakini alipata msaada kutoka kwa nabii. Samueli wa pili, msomaji wangu unaweza kunisaidia? Samueli wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Amen. Ndipo Bwana akamtuma Nathan aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Mstari wa pili. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe. Endelea. Hula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Mstari wa 4. Hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwanakondoo wake, akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Mstari wa 5. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya yule mtu yule, akamwambia Nathan, aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. Mstari wa 6. Naye atamrudishia yule mwanakondoo mara 4 kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Mstari wa 7. Amen. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangalikuwa machache, ningalikuongezea mambo kaza wa kaza. Kwa nini umelizalau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Mstari wa 10. Amen. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenizalau, ukamtwaa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Wa 11. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa
wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili. Amen. Tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona kisa hiki cha Daudi. Ni kweli tunasoma habari za Daudi. Daudi alikuwa ni mwanadamu, pamoja na kwamba alifanya mambo makubwa, mambo ya ajabu katika ufalme wake, lakini Daudi alikuwa ni mtu pia. Biblia kama ilivyosema kwamba kuna mahali alikosea, naye alifanya makosa kadha wa kadha kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika habari hii ambayo tumeisoma, tunaona jinsi vile huyu Daudi alifanya kosa la kuweza kuchukua mke wa mtumishi wa Mungu Uria, na hasa wakati ule wa vita, wakati vita inapiganwa, watu wako vitani, yeye alikuwa anapita katika jengo lake lile la kifalume akizunguka zunguka. Baadaye akamwona mwanamke ambaye ni Uria, mke wa Uria. Kwa hiyo kwa jambo hilo akawa ametuma watumishi wake waende wakamuite, na kisha baada ya hapo akamchukua yule mwanamke akazaa naye. Yaani wakati amezaa naye na amekuwa mjamzito, sasa alikuwa anatafuta hila au ujanja fulani wa kuweza kuficha lile kosa. Kwa hiyo akamuita Uria katika kikosi cha mashambulizi kule mbele, kwamba arudi nyumbani, kuna jambo la muhimu la kufanya. Kwa hiyo aliporudi akataka sasa aende kwa mkewe. Akasema, sisi katika Israeli hili jambo halipo hivyo. Kama kuna vita vinapiganwa, manake wote tunakuwa tuko vitani. Tena kwa nini unaniambia mfalme nirudi huku nyumbani ili niwe na mke wangu? Wenzangu wako vitani na mimi natakiwa niende vitani, sitakiwi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo akagoma, akajaribu kutumia mbinu mbalimbali Daudi, baada ya kuona mke wake ni mjamzito. Mbinu zote alizotumia hazikufanikiwa. Kwa hiyo kilichoendelea ni kwamba akamwagiza sasa yule kiongozi wa kikosi cha upiganaji amweke mbele ya vita, ili kwamba Uria auawe na yeye aweze kumtoa mke wake. Na jambo hili sijui kama alifanya kwa kufahamu, nafikiri hakufahamu. Ndio sasa tunapata habari za mtumishi wa Mungu Nathan. Akamwita Daudi, akamwambia, kwa nini umefanya mambo ya namna hiyo? Ndio hapa anatolea ule mfano kwamba, je, kama kuna mtu ana kondoo mmoja na wewe una kondoo 10 unao nyumbani, je, ukajiliwa na mgeni na unataka kumwandalia chakula, je, ni haki uende ukachukue kwa yule maskini kondoo wake mmoja, wewe umeacha wakako 10? Sasa Daudi akawa anaulizwa na nabii. Tumesema nabii ni muonaji. Akasema, hapana, wewe unafikiri mtu huyu alifanya vizuri? Akasema, kwa kweli kwa kitendo hicho huyu mtu hastahili hata kuishi. Kwa nini yeye ana kondoo wengi halafu akaamua kuchukua kondoo wa yule maskini, tena kondoo mmoja? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa jambo hilo, yeye Daudi katika macho ya rohoni ni kama alifungwa kwa macho ya rohoni. Sasa nabii anavyokuja sasa kumfungua macho ya mwilini ili aweze kutambua ile dhambi yake, ndio akagundua kwa sababu kwanza alitoa hukumu yeye mwenyewe, akasema huyo mtu ambaye amechukua kondoo wa yule maskini mmoja wakati yeye ana kondoo wengi, huyu mtu anastahili kuuawa, anastahili kufa. Sasa Nathan anamwambia, mtu huyo ndio wewe. Kwa nini? Anamwambia, wewe una wake wengi na mtumishi wa Mungu Uria ana mke mmoja. Kwa nini umeamua kumtwaa mke wa mtumishi wa Mungu na kumfanyia jambo leo ulifanya? Kwa hiyo Daudi ni kama alijihukumu mwenyewe, lakini kwa kufanya hivyo ndo akafunguka nini? Akafunguka macho yake ya rohoni kujua lile kosa alilofanya. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu linasema macho ya mioyo yenu yanafanya nini?
yatiwe nuru. Kwa hiyo sasa Daudi alifanya katika mambo ya gizani, hakujua. Sasa baada ya mfano ule ndio nuru ikamzukia, akasema aha, kumbe jambo nililofanya nimefanya kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi alikuwa na tabia moja, yeye kila anapojigundua kuwa amefanya jambo kinyume na mapenzi ya Mungu, alikuwa ni mwepesi wa kutubu. Na ndio maana hata na Mungu alimpenda. Akigundua tu kuna kosa amelifanya, mara moja alifanya nini? Alienda na kutubu. Lakini pamoja na kutubu, mtumishi wa Mungu Daudi aliambiwa kwamba kama tulivyosoma habari hizi, kwamba haya madhara lazima tu yatafuatana na wewe. Na wewe lazima tu wake zako watachukuliwa na watu wengine. Na ukiendelea kusoma habari hizi, ni kweli ule unabii ulitimia kulingana na Nathani alivyomtabiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini tunasoma mambo haya? Tunajifunza haya mambo ili kwamba macho yetu ya rohoni yatiwe nuru, tujue mapenzi ya Mungu. Vinginevyo tunaweza kufanya vitu ambavyo tunaona ni sawa, tunaona ndo maisha. Haya ndo maisha, lakini kumbe tunafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Sasa tunaposoma neno la Mungu ndio linatutia nuru, si ndio? Linatupa kuelewa, linatupa ufahamu wa ndani wa kujua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana tunajikumbusha kwamba macho ya mioyo yetu yatiwe nuru ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kizazi hiki si ajabu kuona kuwa mtu anaweza au tunasema kwamba yani anaweza kujipa haki yake yeye mwenyewe kuona kwamba anafaa mbele za Mungu. Halafu yuko tayari mtu huyo kusimulia habari za mtu mwingine. Yani anaona mapungufu ya mtu mwingine. Jamani, mama fulani yuko 1 2 3, yuko hivi na hivi, mwenendo wake ni hivi. Yani anaona mapungufu ya mtu mwingine badala ya kuona mapungufu yake mwenyewe katika maisha yake. Na hii ndiyo hatari. Mara nyingi tunaona mapungufu ya watu wengine, halafu sisi tunaona ni watu wakamilifu, kana kwamba tunafaa mbele za Mungu. Kumbe na sisi tunakuwa na mapungufu yetu. Kwa hiyo neno la Mungu linapokuja linaanza kwanza kutukagua sisi wenyewe. Tusianze kuona mapungufu ya mtu mwingine, sawa, lakini tujikague sisi wenyewe. Na Biblia mahali pengine inasema kwamba unaweza kuona mtu ana boliti kwenye jicho la kuna kitu katika jicho la mtu mwingine, kumbe sisi wenyewe tuna nini? Tuna boliti. Yaani tunaona mapungufu wa mtu mwingine kama kumbe sisi tuna mapungufu makubwa zaidi kuliko yule mtu mwingine ambaye tunamuona. Kwa hiyo ni vizuri Mungu atusaidie kuona kwanza udhaifu wetu, na neno la Mungu ndio linatusaidia kuona madhaifu yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapokuwa na macho ya rohoni, yanatupa ufahamu wa sisi kwanza kujijua tukoje. Lakini mara nyingi tunaangalia madhaifu ya watu wengine badala ya kuangalia udhaifu tulio nao. Kwa hiyo Mungu atusaidie katika mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni rahisi mtu kuona uzuri kuliko upungufu wa mambo yake. Matokeo yake ni kushuka viwango vya kiroho au vya utakaso. Ni rahisi mtu kuona uzuri alionao kuliko mapungufu. Matokeo yake ni kushuka viwango vya nini? Vya kujitakasa, anajihesabia haki. Faida ya macho ya ndani: yanasaidia mtu kujifahamu yeye mwenyewe, hasa upande wa mapungufu yake, na kupelekea kilio na kujitakasa kila itwapo leo. Hiyo ndio faida ya nini? Ya macho ya ndani. Macho haya ni vigumu kupatikana isipokuwa kwa nguvu za kiroho, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa wale wanaotarajia ufalme wa Mungu na kumfuata kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima
tuwe na macho ya ndani ya kujikagua kwamba sisi tuko sahihi, lakini mara nyingi tumeonyeshea watu vidole, tumeona mapungufu ya wengine, sisi tukajiona kwamba tuko sawa, kumbe sisi tuna mapungufu zaidi wakati mwingine kuliko mapungufu ya watu wengine. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwa ajili ya jambo hilo. Kama tulivyosoma habari za Adamu na Hawa, waliishi hali ya utakatifu kwa sababu macho yao ya nje yalikuwa yamepofushwa, walikuwa na macho ya ndani. Lakini tu pale walipokosea Mungu, wakafumba macho ya ndani na wakawa na macho ya nje. Sasa macho ya nje kama nilivyosema kwamba yanaangalia mambo ya dunia. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia tumesoma habari za Daudi. Yeye alipofushwa macho ya ndani, baadaye alitambua, akamwomba Mungu ampe macho ya ndani, kama Zaburi ya 139. Hebu tuisome Zaburi hiyo. Zaburi hii ni ya mwenyewe Daudi. Zaburi ya 139 mstari wa 23. 139 mstari wa 23. Mstari wa 23 mpaka 24. Neno la Mungu linasema, Amen. E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Mstari wa 24. Amen. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongeze katika njia ya milele. Ukaniongoze, amina. Ukaniongoze katika njia ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Daudi anasema kwamba Mungu unichunguze ujue moyo wangu, unijaribu ujue mawazo yangu. Kwa hiyo aliomba nafasi ya Mungu kuingia ndani ya moyo wake ili achunguze, ajue moyo wake, au jaribu ayajue mawazo yake. Kwa hiyo wakati mwingine mioyo yetu inawaza nini? Au mahali pengine Biblia inasema unawaza nini juu ya Bwana? Tunawazaje? Kwa hiyo tunaweza kuwa tuna mawazo mabaya, tuna mawazo ya kuua, tuna mawazo ya chuki. Biblia inasema kwamba kila mtu anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Kwa hiyo wakati mwingine unamchukia mtu bila sababu, lakini mbele za Mungu unaonekana wewe umeua, umechinja. Sasa tunawaza nini juu ya Bwana? Kwa hiyo Mungu atusaidie, atupe macho ya mwili ya kuweza kujigundua kwanza sisi wenyewe. Tutakapokuwa tumejigundua sisi wenyewe tuko katika mstari gani, tuko tayari kuwasaidia na wenzetu walio tunaoishi nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa neno hili la asubuhi ya leo, hebu tujikague sisi wenyewe binafsi. Tusianze kujipa haki wenyewe. Tumekuwa wepesi kunyoosha vidole kwa watu wengine, mwangalie yule maisha yake na hivi. Lakini sisi je, inawezekana sisi tuna mambo yasiyo mazuri zaidi hata ya wale ambao tunaonyeshea vidole. Lakini nuru ya Kristo ikisha ingia ndani yetu ikatuangazia, pia sisi wenyewe tutaona mapungufu tulio nayo katika maisha yetu na kwanza kutengeneza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu asubuhi ya leo alikuwa anatukumbusha juu ya jambo hili. Kwanza nuru ya Kristo iangaze ndani yetu, tujikague sisi tukoje, tunawazaje juu ya mambo ya Mungu. Mungu atuchunguze kama Daudi alivyosema. Tukishajichunguza sisi wenyewe, tuna haki sasa ya kuweza kuwasaidia wengine. Mungu wa mbinguni awabariki.